Hatujasomea memorandum ya Muti ya Mauti Kenya, memorandum ya Mudharaka, ni gani waliandika mkataba na mtu anaitwa Raila Odinga. Baada ya yetu ya Kenya Kwanza, sisi wote bado tuko na ile memorandum tuko naye. TSP bado haijapeleka memorandum. Tujibebe bado haijapeleka memorandum. Wale wako ndani ya UDA hawajatuelezea memorandum ni gani walipeleka. Ili memorandum tuione mchana mchana. Ili tujue watu yetu wa Dharaka ni nini imewekwa hapo kwa serikali ya Ruto. Tujue sisi wa Dharaka ni nini imewekwa kwa serikali ya Raila Odinga. Ili tusiwe sisi kazi yetu ni watu kutupitia, sisi kazi yetu ni kuweka kula, alafu watu wanaenda kukula huko mbele. Sisi tunaweka kula na wanaenda kufanya nini? Kukula huko mbele. Yaani sisi ni kula ile ya kuweka na chakula ni yao. Sisi wa Dharaka tunasema hivi. Watu ya Mwangi Kiunjuri tunasema hivi. Lazima kama yeye ni kiongozi na unataka kula yetu, lazima tukubaliane mchana. Uje Marimandi tusikie memorandum ili tujue dengu itanunuliwa kama mahindi na mchele vile inanunuliwa. Ili tuelezewe mikakati gani imewekwa ya kuweka maji ili Mudharaka akunywe maji safi na apate maji ya kulima. Tuelezewe mabarabara zetu kwa sababu among the 47 counties wa Dharaka sisi tuko kama hata watu ya huko northeastern Kenya wametupita. Mabarabara yetu ni mabaya. Uko na mikakati gani ya kujenga mabarabara ya wale watu na kupigia kura? Tuwe na mjadala ya kutuelezea vile watoto wetu watasoma na wapate makazi. Wakati huu tunaongea, survey yote ambayo inafanyika Kenya inaonyeshana ile kitu wale wa Kenya wanalalamika naye zaidi ni bei ya chakula. Yaani bei ya mafuta, bei ya unga, bei ya maziwa, bei ya mafuta taa, yote iko juu. Tunataka serikali ituonyeshe, sio kwa platform, sio juu ya lori kama hii. Watuonyeshe mikakati ya kuhakikisha watu yetu tuko na viwanda, vijana wapate kazi, mapato yetu itakuwa na value addition. Tukilima kilimo hiyo na value addition. Hapa kwetu kuna oil. Hakuna factory, miaka 60 sasa inaenda kupita. Na factory inaweza wekwa iajiri vijana zaidi ya 4000 na Dharaka Nithi County. Hiyo ndio mjadala tunataka kusikia. Sio mjadala ya kuimba uda kutoka asubuhi mpaka jioni. Yaani mtu akisimama hapa baada ya tuhusie, badala ya tuhusie sera zake. Sera zake ni kuuza Ruto.